Alhamisi ijayo hii inayokuja. Next Thursday tutakuwa na maombi ya kujinyima. We shall have prayers and fasting. Paka asubuhi Ijumaa. Early the morning of Friday. Tukimuombea mtumishi wetu Emmanuel Kea Mzungu. Praying for the servant of God Emmanuel Kea Mzungu. Ili kazi aliyoanzisha ndani mwake ya uponyaji. So that the work of healing that he began in him. Mungu wa mama mwanzilisha itimize kazi hiyo. May be completed. Alhamisi hii tunayoiendea. This coming Thursday. Ujinyime kidogo chai. You deny yourself your cup of tea. Chakula ya mchana na ya jioni. And your lunch and your dinner. Popote ulipo. Wherever you may be. Hata kama uko sokoni. Even if you're in the marketplace. Kuomba si lazima unapiga magoti. Prayers not necessarily kneeling down. Wala si lazima ungoje umeenda nyumbani ndio upige magoti. And you don't have to wait until you have gone home and you kneel hata down. Hata uko ofisini unaandika kule moyoni unaomba. While in the office you are seated writing. Hata unalima kule moyoni unaomba. You are in your farm doing your farming but you can hata also pray. Hata unafagia kule moyoni unaomba. You are sweeping but you can also hey, pray. Mungu wa mwanzilishi. O God of the founder. Uleinua mtumishi wako. You uplifted your servant. Na usimame kinyume na neno lako. And you are not against your word. Tukushukuru ulianza kazi njema kumponya. We are thanking you because you began the good work of healing him. Utimizie huo uzima kamili. So fulfill a complete healing. Amen. Amen. Ukaondoe kila kizuizi. And remove every obstacle. Ukamtimizie uzima kamili. And complete the complete healing. Ukamtimizie uzima kamili. And give him a complete healing. Unaomba kule moyoni. You are praying in your heart. Uko mahali unaweza piga magoti. You are at a place you can kneel down. Hata kama ni mchana. Even if during the day. Unaomba. You pray. Hata wasonga sima. Even when you are preparing. Kule moyoni tuombeni. But again in our heart we can pray. Mungu amtoe kifungoni pale. That the Lord may take him out of that bondage. Hallelujah. Hallelujah. Maana waliomba. Because they prayed. Waliomba. They prayed. Paulo na Sila wamefungwa gerezani. Paul and Sila were bound. Minyororo. They were bound with chains. Geti ni ya chuma. The chains, metallic chains. Imefungwa. They were bound. Tena kuna askari. And again there was a soldier. Lakini wakusanyika kanisani huko. But they gathered inside the church there. Wakaomba. And they prayed. Ni Petro na nani yule? Ni Paulo na Sila, ni Petro na Yohana. Ni Paulo na Sila. Na Sila. Wakaomba. So they prayed. Amen. Amen. Minyororo ikakatika. And the chains were loosened. Maana kanisa lilikuwa naomba. Because the church was praying. Kwa nguvu zote. With all their strength. Na wakamsifu Mungu hapo ndani. And they also praise God inside the jail. Huko moyoni wanaomba. In their heart they were also praying. Minyororo ikakatika. And the chains were loosened. Hallelujah. Hallelujah. Hata Petro siku moja nao wakashikwa pia. So the same to Peter they were also arrested one day. Kanisa likusanyika pamoja. And the church assembled together. Ndio ombi hili. So that this prayer limehusishwa makanisa yote East Africa. Has been communicated to all our churches in East Africa. Hallelujah. Hallelujah. Messages zimeenda kwa wahubiri. Messages have gone to all preachers. Kuhusisha washirika. Communicating to all hata wale wamefungiwa makanisa. Even those who are maybe. Lakini pastor amejua. But then the pastor has known. Lakini wale wachache watakuja kuleta sadaka zao na kurudi nyumbani anawajulisha. Even those few who will maybe come and bring their arms will inform them. Tunaomba jamani. We are praying my dear. Mungu wetu wa mwanzilishi. Our God of the founder mother. Atimize uzima. That he may complete the healing. Ndani ya mtumishi wake. Inside the servant of God. Emmanuel Kea Mzungu. Emmanuel Kea Mzungu. Amen. Amen. Kila kizuizi Mungu aondoe. Every obstacle. Kila kizuizi Mungu asamee aondoe. God may forgive every obstacle. Kazi ya uliyoanzisha Bwana. That the work that the Lord has begun. Timiza ya uzima. May be completed of healing. Mifupani mwake. In his bones. Katika nyama ya mwili wake. In his flesh. Katika mishipa yake. In his muscles. Katika nyama ya mwili wake. In the flesh of his body. Kutoka kwa miguu. From the head to the toe. Bwana timiza uzima. The Lord should complete the healing. Na ninaamini ombi hili. And I believe this prayer. Tukishirikiana sote. While we are all in cooperation. Shetani ameshindwa. The demon will be defeated. Amen. Amen. Tumepatana? Are we in agreement? Kabisa. Surely.
Tushirikiane hivi. So let us cooperate that way. Ninaamini kutafanyika kitu. And I believe something will be done. Maana alisema wote wawe na umoja. Because he said all may be one. Tumeomba sisi peke yetu tangu. So we have been praying alone here from Lakini the beginning. Lakini leo tumehusisha wandugu wote. But today we have communicated to all our Hata wale hawajajua. Even those have not known. Lakini wanaona mtandao. But then they are seeing it through the internet. Alhamisi ijayo tunajinyima maombi. Coming Saturday we shall be fasting. Tunalala tunajinyima maombi tuomba. We shall be fasting and pray. Hatutakufa maana umejinyima chai. We are not going to die because I'm not taking tea. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu tumefanya hivyo kwa umoja. Because we have done that in unity. Mungu wa mwanzilishi ataonekana. That the Lord God of the founder will be seen. Hallelujah. Hallelujah.